Yo, inakuwaje mtazamaji wetu wa channel ya kupendwa The Hotchamber. Mimi naitwa Eli na hapa naendelea kusanua zile update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Na juzi kati hivi ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024, ilikuwa ni siku maalum kabisa, siku ya kuzaliwa aya star anayejulikana kwa jina la Harmonize, na tuliweza kuona mambo mengi kabisa ambayo yaliweza ku happen katika mitandao ya kijamii. Tuliona pongezi nyingi ambazo aliweza kuzipata kutoka kwa masta wenzie ambao waliweza kumpongeza kwa kuweza kufikisha umri wa miaka 30 na vitu kama hivyo. Lakini pia tuliweza kumuona Leivani ambaye aliweza kuwa mstari wa mbele kuweza kumpongeza katika swala ambalo liliweza kutokea, kuweza kumuona Harmonize na Diamond Platinum amezokeza kuungana tena na kuweza kumaliza beef lao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pongezi zilikuwa ni nyingi sana, huku watu wakiendelea kusherehekea fula aliyokuwa nayo Harmonize baada ya kuweza kumaliza beef lake na Diamond Platinumz, ambao ulikuwa ni beef flani hivi ambao limedumu kwa muda mrefu zaidi na vitu kama hivyo. Lakini kubwa kuliko ni kwamba surprise ilikuwa nyingi sana kwenda kwa Harmonize. Kitu kingine ambacho kinaweza ku happen ni ile media mpya ya Alikiba, hapa naongelea Crown FM pamoja na Crown TV, kuweza kumsurprise Harmonize kwa kuweza kumtengenezea documentary ambayo iliweza kuelezea maisha yake kuanzia mwanzo mpaka sasa alipofikia, kitu ambacho ilikuwa ni surprise sana. Lakini sio hivyo tu, Alikiba pia aliweza kuonesha upendo kwa Harmonize kwa kuweza kumwandikia ujumbe mzito katika ile post ambayo ilikuwa inaelezea documentary ya maisha ya Harmonize. Aliweza kuandika kuwa happy birthday brother Harmonize, hapa ni nyumbani, kitu ambacho kiliweza kupelekea watu wengi kuweza kulike hiyo comment ya Alikiba, lakini pia kuweza kureply pale kwa kuweza kumuonesha upendo sana. Kwa hiyo sasa hivi, mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava inakuwa na furaha kutokana na kwamba masta wakubwa, hapa namuongelea Diamond Platinumz, Alikiba, Harmonize, Leivani na masta wengine, wanaweza kushare vitu fulani hivi pamoja kama upendo wa kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa, lakini pia na mambo mbalimbali ambayo yameendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Ni furaha kubwa sana kuweza kumuona Harmonize akiwa katika situation hii kuliko ile situation alikuwa nayo kitambo, ile ambayo ilikuwa ni kama bifu fulani ambayo ilikuwa inaendelea baina yake pamoja na Diamond Platinumz. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kubwa kutokea katika media nzima ya Alikiba, ambayo ni media aliyezifungua juzi kati, lakini pia ni surprise kutoka kwa Alikiba kuweza kuona na mtakia heli ya siku ya kuzaliwa Harmonize na vitu kama hivyo. Kinachoendelea katika mitandao ya kijamii ni shangwe zito baada ya kumuona Alikiba na Diamond Platinumz na Harmonize wanaendelea kushare maisha yao kama masta ambao hawana bifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio story nzima ambayo niliweza kuandalia kuhusiana na comment nzima ya King Kiba mwenyewe kwenda kwa Harmonize, anaweza kusema kama ni surprise kutoka kwa Alikiba kwenda kwa Harmonize na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Eli all the way from the Hotchamber. Usisahau kusubscribe hapo chini ya video yetu, kwa sababu nitaendelea kukuletea zile update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen kwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo stay tuned. Pia usisahau kushare katika page mbalimbali na kwa marafiki mbalimbali ili waweze kuwa up to date. Asante na ciao.